Nzimu wata kulipeni fungulenu. Jazenu kwa kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Asante ni sana. Ndugu wana Azaki. Tamasha sasa tuyaongoze sisi wenyewe. Hilo ni hatua kubwa sana. Na jengine nastaajabu sijui kama imefanywa makusudi au imekuja tu by accident kwa ajali wanavyosema lugha ya kileo kwamba kuongoze hili tamasha anapotoa mtu mada ya kwanza na kuamie niongoze. Nafikiri na makosa mengi na nakasoro nyingi. Kwa hivyo nasukumwa mimi niongoze ili nikifanya makosa wale wengine watakuja kuongoza waweze kuyarekebisha. Basi baada ya kusema hayo mafupi nitawaomba watoa mada wawili waje hapa mbele. Mmoja ni ndugu Abrahamani Mnoga na kamishna wetu ndugu Muhammad wa tume za haki za binadamu na utawala bora waje mbele hapa ili kuwa tayari katika kuwasilisha mada zao. Sasa sijui ndugu Mnoga utatuwasilishia kwa PowerPoint au hivi hivi? Kwa vyote. Utafanya kwa PowerPoint iwe tayari mada yako ipo pale katika laptop. Almost ni miaka 27. Kwa hivyo tunakuwa. Ukiwa na mtoto wa miaka 27. Assalamu alaikum. Jina langu naitwa Abrahamani Haji Mnoga. Kwa muda mrefu nimefanya kazi katika sehemu ya serikali za mitaa na tawala za mikoa. Ninachokizungumza hapa ni kitu ambacho nimekipata kutokana na uzoefu wangu wa kufanya kazi katika ofisi hiyo kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 2017. Kwa hivyo ninayozungumza hapa ni mambo ya uhalisia ambayo yapo katika serikali za mitaa. Mada yangu zaidi inazungumza dhana ya serikali za mitaa. Lakini vile vile tutakapozungumza dhana hii ya serikali za mitaa, wapi tutakuelekea? Tunakwenda katika masuala mazima ya ugatuzi. Nini ugatuzi? Tutaweka sawa. Dhana utawala bora sitokwenda sana kwa sababu tayari kuna mada ambayo itakuja kuzungumza swala hayo, lakini tazungumzia ujumla jumla na applicability, yani vipi utawala bora unavyotumika ndani ya serikali za mitaa ambazo tunazitaka. Maeneo yaliyogotuliwa nitazidi kufafanua. Umuhimu wa kupeka madaraka ya ndio huo ugatuzi wenyewe nitawaelezea, na misingi ya utekelezaji ya serikali za mitaa na njia ya utekelezaji. Awali ya yote tena siabudi kusema kwamba kwa kipindi kirefu tumezungumzia masuala ya serikali za mitaa. Lakini hapa tulipofika ni moja katika juhudi za asasi za kiraia ilipoiomba serikali kuharakisha masuala ya serikali za mitaa. Lakini je, serikali ya mitaa unaposema serikali inafahamika? Kwa hivyo kwa ufupi nazungumza kusema kwamba serikali ya mtaa kwanza kabisa ni chombo cha wananchi ambacho kimepatikana kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi, ambacho kinazingatia misingi ya utawala bora na demokrasia. Lakini zaidi ya yote hayo, kitu hicho kinafanya kazi katika eneo mahsusi na viongozi wake au watendaji wake, viongozi wake wanapatikana kwa njia ya kidemokrasia. Serikali za mitaa ni chombo ambacho kipo kuhudumia wananchi kwa ajili ya wananchi, ni chombo cha kidemokrasia. Zanzibar ina historia refu, sitaki kuzungumza, lakini nazungumza katika kipindi cha mageuzi. Mageuzi ambayo yameanza baada ya mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa duniani, nafahamu, baada ya kuisha vita baridi. Masuala makubwa sasa yakazungumziwa masuala ya utawala bora, demokrasia na kadhalika. Hatukuwa ni kisiwa Tanzania. Tulianzisha mfumo wa
serikali za mitaa Tanzania bara ulirejeshwa mwaka 82, Zanzibar ulianza tena mwaka 1987. Lakini hayo yote yametokana na misingi ya katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 145 ibara 146 zinafahamu na zinatambua uwepo wa mitaa kwamba ni vyombo vya wananchi. Lakini katiba hiyo ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa maagizo kwa vyombo vya kutunga sheria ya muungano na vya Zanzibar vianzishe sheria za serikali za mitaa. Bara walianzisha sheria za serikali za mitaa kikao kimoja kwenye baraza kwenye bunge mwaka 82. Zanzibar tukaja kuanzisha serikali za mitaa mwaka 87. Ieleweke mapema concept naizungumzia kwamba wakati bara wanaanzisha serikali za mitaa kwa mfumo wa kupeleka madaraka kwa wananchi, Zanzibar tumeanzisha serikali za mitaa kwa mfumo wa madaraka mikoani. Ni vitu vili tofauti. Tunapozungumza ugatuzi katika mada hii, maana yake sasa tunapeleka madaraka kwa wananchi, tunaondokana na ule mfumo wa kupeleka madaraka mikoani. Hiyo ndio naomba ukifahamu. Lakini kubwa zaidi kwamba ili swala la kupeleka madaraka kwa wananchi ilikuwa ni ajenda katika miaka 80. Baada ya mfumo wa madaraka mikoani Tanzania bara kufeli, ikaonekana ajenda sasa ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kwa wakati ule ni chama kimoja kilitoa agizo ya kupeleka madaraka kwa wananchi mwaka 81. Agizo la Dodoma lilikuwa hilo, na ikawa ndio nyimbo inazungumzwa. Ilani za uchaguzi ukizitazama za CCM kuanzia mwaka 85 95 90 95 2000 2005 2010 2015, bado swala hili linazungumzwa na vyama vingine vile vile, ajenda kupeleka madaraka kwa wananchi lipo. Hiyo ifahamike. Sasa madhumuni hasa yamepata nguvu baada ya document zetu kubwa tunazotumia, Vision 2020, Mkuza 1 2 3, pamoja na mageuzi makubwa ambayo yamekuja, mageuzi yanohusu waita public reform strategy ambayo ilianza kufanywa kazi mwaka 2009 mpaka 2012. Ilionekana kwamba uwakilishi wa wananchi katika maeneo yao ni mdogo. Mambo yanayofanywa na wananchi katika maeneo yao sio mambo ambayo ni yao. Mambo yanatoka juu yashuka chini. Hasa suala la kuchukua masuala yatoke chini kwenda juu, huo ndio tunazungumza ugatuzi. Kwa lugha nyepesi wanasema decentralization by devolution, DBD. Na hii zaidi inazingatia masuala mazima ya utawala bora. Utawala sheria, uwajibikaji, usawa, ushirikishaji na uwazi. Hivyo ni viashiria vya utawala bora. All in all tunasema kwamba utawala bora tunayotaka sisi ni kuona huduma bora, endelevu, zinawafikia wananchi kwa misingi ya usawa na haki. Katika mambo ambayo yamefanyika, kuna mambo ambayo yamegatuliwa, tunasema yameshushwa. Na ugatuzi manake ni kukasimu madaraka na mamlaka kwa wananchi. Ndio maana nyepesi ya ugatuzi ni kukasimu madaraka na mamlaka kwenye vyombo vya wananchi, kwa ajili ya wananchi. Katika utekelezaji hili imeonekana kwamba, mimi napenda kusema ukweli, serikali za mitaa zilifeli. Vilikuwa ni vyombo ambavyo havijui majukumu yake. Majukumu yake hayakujulikana. Utafiti uliofanywa au tafiti zilizofanywa kulibainika mambo mane makubwa. Kwanza, mfumo wenyewe wa serikali za mitaa haueleweki, hauko vizuri. Pili, sehemu ya utawala wa serikali za mitaa, watendaji, vitendea kazi havikufanzwa kufanya yale ambayo walikuwa wanatakiwa yafanzwe, ni mdogo. Fedha za serikali za mitaa nazo vile vile zilikuwa ni ndogo, na sheria hazikuwa rafiki kwa serikali za mitaa kufanya yale ambayo yanatakiwa. Lakini zaidi ya yote, chombo ambacho kilitakiwa kusimamia mageuzi ya serikali za mitaa nacho kilikuwa hafifu, na mimi nilikuwemo humo ndani. Sasa baada ya tafiti hizo kufanyika, ikaonekana kwamba kuna haja sasa ya kufanya mageuzi ili kupata serikali za mitaa ambazo zitafanya ile maana ya serikali za mitaa.
jambo la mwanzo ilofanyika tuko tofanya kazi bila sera na sheria tu ndio mtindo wa kizamani kwa kutumia hicho faida cha kwanza ni kutengeneza sera sirika za mitaa sera sirika za mitaa imefanyika mwaka imekamilika mwaka 2012 utekelezaji wake umeanza mwaka 2015 watashangaa watu kusema hivi utekelezaji wake umeanza mwaka 2015 baada ya rais kutia saini sheria ya serikali ya mageuzi ya sekta za mitaa mwaka 2014 tarehe 31 Desemba na haya yalifanyika kutokana na vilio msukumo wa asasi za kiraia Foundation for Civil Society ilifanya hivyo na Angoza ilifanya hivyo sasa kwa wepesi kabisa nazungumza kwamba baada ya kufanya hivyo imebidi sasa ikabichwa sheria nambari 7 na sheria nambari 8 sheria nambari 7 ni sheria inahusu masuala ya kazi za mitaa na sheria nambari 8 ni sheria inahusu masuala ya tazama mikoa katika ugatuzi huu umeonekana uende kwa awamu katika awamu ambazo zimepangwa zifanyike kuna awamu ya haraka na kuna awamu ya kati na muda mrefu pango ugatuzi ni mchakato kwa kuanzia imeonekana maeneo matatu kwanza au sekta tatu kwanza zianzwe kazi sekta ya mwanzo ilionekana ni sekta ya elimu na elimu ni elimu ya msingi na elimu ya maandalizi sehemu ya pili ilikuwa ni masuala ya afya ninapozungumza masuala ya afya ni afya ya msingi nazungumzia atakuwa tunaona maelezo lakini zaidi katika maeneo ya kiwilaya vituo vilikuwa katika maeneo ya kidaa sio vile vituo ambavyo viko juu ambavyo vitashughulika na wizara ya afya na sehemu ya tatu ni sehemu ya kilimo ni robo tu zaidi ni masuala ya ugani extension ndio hayo yamegatuliwa lakini napenda kusema kwamba unapogatua unakwenda kwa wangu lakini huwezi kusema kwamba nitagatua hichi kwanza hichi baadaye sheria inasema ifanywe in totality kwa hivyo hivi sasa kuanzia Julai kazi hiyo imeanza na mambo yafanywa labda mbio mbio tu na shagusa umuhimu wa kupeleka madaraka kwa wananchi. Kurahisisha upelekaji wa huduma kwa jamii. Baada ya kutegemea serikali na kutegemea mjini, mambo yanafanyika huko huko baada ya kujengwa uwezo. Ushirikishaji wa wananchi katika kupanga na kuweka vipaumbele vya maendeleo katika maeneo ya shehia na wali, huko ndiko kwenye wananchi na huko ndiko mliko nyinyi. Kuimarisha utawala bora kwa wananchi ndio dhana ambayo tunazungumzia, kuweka uwazi na wajibikaji kwa watendaji wa wananchi wa mamlaka sika za mitaa. Mtakuwa na haki ya kujua nini kinafanyika kwenye sekta za mitaa. Mtakuwa na haki ya kuhoji, kupata taarifa ya mambo ambayo yanafanyika kwenye sekta za mitaa. Lakini zaidi ya yote hayo, katika muundo wa sasa wa sheria hii tunazungumza, kuna mambo ya kimsingi, principles za local governance. Nilizigusa pale mwanzo, zinaonekana hapo, hayo yatatizama kuonekana yanafanya kazi. Sasa katika muundo uliokuwa sasa katika marekebisho ya sheria iliyofanzwa kuonyesha namna gani wananchi watapata nafasi ya kushiriki. Tumeanza kuweka mfumo wa kuwa na baraza kuu la madiwani, waita full council. Baada ya baraza kuu la madiwani ambao madiwani waliochaguliwa na kuteuliwa, sikizeni vizuri. Sheria inasema kwamba madiwani watapatikana kutokana na wadi za uchaguzi. Hivi sasa Zanzibar kuna wadi 111. Kuna madiwani kuchaguliwa 111, lakini sheria hiyo hiyo imempa waziri kuteua nusu ya madiwani kwa mamlaka aliyopewa. Kwa lugha nyingine inasema kwamba waziri anateua madiwani 50 na wananchi wanachagua madiwani 111. Lakini tumeanzisha kitu kingine kinaitwa baraza la wadi. Baraza la wadi litaongozwa na diwani na atakuwa na watendaji ambao watakuwa wamewekwa katika mambo ambayo yanahusu sehemu ya pale. Baraza hilo litakuwa na wajumbe ambao miongoni mwao watatoka wajumbe kutoka kwenye asasi za kiraia. Wataingia watu kutoka kwa wataalamu wao. Na mambo makubwa ya kufanya hapo kwamba diwani zamani alikuwa hana kazi yake kwenda kwenye barazani basi
Lakini sasa diwani atakuwa anakutana na wananchi katika vikao vinavyotambulikana vya kisheria. Na zaidi ya yote haya, lengo letu kubwa ni kuona kwamba matatizo makero ya wananchi ndio yanowasilishwa kwenye mabaraza haya ya wananchi. Tutafanya kwa misingi ya mbinu shirikishi. Lakini vile vile kuna chombo cha chini kabisa, kutakuwa na kamati ya ushauriano au ya ushauria, waita shehia consultative committee. Bado kuna changamoto hapo, lakini mabaraza hayo kwa bahati yataongozwa na viongozi waliotoka serikalini. Yani sheha ataendelea kwa kiongozi, lakini wajumbe wake na wao watapatikana, wakiwemo wajumbe kutoka asasi za kiraia, wakati kupika madaraka kwa nchi. Ili haya yafanyike kiuhalisi, basi tumeona kwamba kuna haja ya kugawa maeneo matano ili kuona ugatuzi unafanikiwa. Na matokeo hayo tunategemea yamepangwa kwa malengo na mikakati ili kuona nini kitafanyika. Na kwa bahati mkakati huu unasimamiwa na katibu kiongozi mwenyewe kwa baraka za kiserikali. Tunaita maeneo mahususi yametengwa au maeneo tarajia ya kutoa matokeo KRA ni tano. Kwa hivyo KRA ya mwanzo ilikuwa ni kujenga uelewa. Nashukuru fursa hii ambayo mmefanya. Bado ni jukumu la serikali, lakini hii mmeona mjue hili swala mnalolifanya. Hii ni sehemu ya kujenga uelewa, lakini inafanywa na asasi kiraia. Serikali inafanya kwa upande wake. Tumeanzia na baraza la mawaziri, tumefanya kwa baraza la kilishi, tumefanza kwa kuwa mikoa na kwa wilaya na maafisa makatibu tawala, makurugenzi, wao yote swali najua. Lakini bado wananchi swali hili halijawafikia inavyotakiwa. Tunakushukuruni asasi kiraia kwa kufanya hivyo. Naomba muongeze jitihada zenu. Ya pili, kuoanisha sera na sheria. Sheria zilizoko sasa na sera zilizoko sasa zinagongana. Ili kuonekana mwananchi zina focus kwa mwananchi, basi kuna haja ya kufanya mapitio ya kuzitambua sheria zote ambazo kwa njia moja nyingine zitazikwaza serikali za mitaa kufanya masuala yake. Kazi hiyo inaendelea. KRA ya tatu, ugatuzi wa masuala ya fedha. Nyenzo au njia za serikali za mitaa kumudu majukumu yake ni ndogo. Kwa hivyo hii hapa katika fiscal decentralization tunakasimu madaraka ya kifedha kujengea uwezo wa kutumia na kutoa huduma bora. Kwa hivyo vile vile hapa sasa ili suala linakwenda hivi. Hivi ninavyokuambia tayari fedha za mishahara, vitendea kazi kwa yale maeneo matatu vishakasimiwa kwenye mamlaka serikali za mitaa husika. Eneo la nne na la tano linaenda pamoja, upangaji rasilimali watu. Nilisema serikali za mitaa hazina watendaji wenye sifa, wenye uweledi wa kufanya majukumu haya. Kwa hivyo itafanywa utaratibu wa kiuchambuzi kujua wafanyakazi gani wanastahiki, kwa wakati gani na kwa lengo gani watapelekwa kwa serikali za mitaa. Na ya tano, mapitio ya miundo ya taasisi. Kwa kuwa tunafanya transformation, mabadiliko au mageuzi kwenye taasisi ya serikali, kwa hivyo imeonekana sasa hata miundo ya serikali nayo itabidi ibadilike. Ikiwa hizo sekta zishakwenda huko, kwa hivyo serikali kuu jukumu lake litakuwa ni masuala ya sera, sheria, kanuni, taratibu, kutoa miongozo na maelekezo ili kwa serikali za mitaa zinafanya kazi vile inavyostahili. Kwa hivyo sitaki kusema zaidi, nilishazungumza. Kuna kamati ya kitaifa ambayo makatibu wakuu, lakini vile vile kuna kamati ya uratibu wa masuala haya, lakini vile vile kuna mambo ambayo yatayarishwa kuweka mkakati wa mawasiliano kuona vipi ugatuzi utakavyokwenda. Lakini vile vile kikubwa zaidi nilichozungumzia sasa hivi ni kusema kwamba kila KRA imewekewa lengo mahsusi na nini tunachotegemea kukipata. Kwa hivyo hayo kwa ufupi ni mambo ambayo yatakuwepo katika swala hilo. Madam nayo naheshimu muda, lakini zaidi nategemea namna gani mrejesho nitakaopata ili kuweza kufanya lile ambalo nimekusudia. Tunaomba mashirikiano kuona huu ugatuzi unafanikiwa. Bado asasi za kiraia mna nafasi kubwa sana ya kuona madaraka kwa wananchi yanafika kama vile ambavyo yamekusudiwa. Lakini zaidi kusema kwamba ili kazi zizende, hizi KRA
zimeondoa vikundi kazi. Na vikundi kazi hivi vina wataalamu katika nyanja husika. Ikiwa sheria, ikiwa rasilimali watu, ikiwa fedha, ikiwa masuala ya kujenga uelewa, mtafutwa watu ambao wana sifa kuona kitu hichi kende. Kwa ufupi, utashi wa kuna mageuzi yanafanyika unatakiwa. Sheria zimepitishwa, sera zimepitishwa, iliyobakia ni kuona utekelezaji wa haya ambayo tunayafanza yanafanikiwa. Lakini zaidi kusema kwamba haya ambayo tumeyafikia hapa ni mambo ambayo yametokana na sauti za wananchi kupitia kwenye kupitia vyombo vyao ambavyo vinaonekana havina sauti lakini vinawasemea wale ambao hawana sauti. Naomba kuwasilisha. Asanteni. Alikuwa anashirika na jambo hili. Na jengine vile vile kubwa kwake ni kwamba namna alivyowasilisha na kutuweza kufahamu haraka haraka. Ni mtu aliyobahatika. Anasema kwamba ni mtu ambaye amebahatika kusoma katika zile nchi za kikomunisti na akaona hali ilivyokuwa katika zile na vipi zilivyopata mafanikio. Alafu unapozungumza naye anapoona hali ya nchi zile namna ziliko sasa hivi na wananchi wake na maadili. Kwa hivyo anapozungumza masuala ya ugatuzi anaweza kukuelewesha wewe au kukufahamu kabisa. Na amejaribu kutupa taarifa au definition ya hii ugatuzi kwa lugha nyepesi kabisa ambayo kutuwezesha sisi sote kufahamu. Kwa kusema kwamba ni kukasimu madaraka na mamlaka kwa wananchi. Lakini hapo atasema kwa uwazi kabisa vipi ni kwamba haoni tabu kusema kwamba yale makosa yalipotokea ya kimfumo. Lakini amefurahi zaidi kuona kwamba hizi azaki zimechukua mchango mkubwa vile vile katika suala hili zima. Alafu katika suala la key areas hapa ametuacha sisi wenyewe tupite haraka haraka kwa kuheshimu wakati. Na moja katika hii area amezungumza ni hii ya kujenga uelewa, awareness creation. Na hili ndio jambo muhimu sana kwamba ikiwa watu hakuelewa kwa lolote ile kwa wanavifanya, inakuwa kazi kubwa sana na inachukua muda mrefu ile kitu kuja kueleweka. Tunaambiwa hata katika siasa ya Ujerumani kujitegemea, mwalimu alipokuwa amepresent ilikuwa ni watu wachache sana wanachokifahamu nini alichokuwa amekizungumza. Lakini wakati huu ndio unakuta watu wanaweza kufahamu na kuona tu kuona kurudi kule kwa mwalimu kuliko huku tulikuwepo sasa. Ni mjadala mrefu sana. Kwa hivyo wajumbe, tumeweza kufahamu na tumeelewa hii mada nzima ya ugatuzi ambayo yeye itafanya kama kakuchochea. Kwa hivyo utatoa dakika saba kwa yote yule na anataka kuchangia au anataka kutoa pendekezo, lakini mtu asirudie maneno. Sika tena, kwa nini katika uteuzi wasio wanateuliwa vijana ili kuwajenga katika nafasi za uongozi za kuweza kuongoza nafasi za juu zaidi, sasa katika hizi serikali za mitaa wateuliwe vijana? Ndio pendekezo langu, na swali langu ni kuhusiana na bajeti au mfuko wa hizi serikali za mitaa unakuwa unapatikanaje, kwa sababu sasa hivi tunaona unapoenda, yani ule mfuko wa sheha unategemeana na barua za wananchi ambao wanakuja kuomba tu kutokana na mahitaji yao. Asanteni. Mimi naitwa Mbaruku Maalumu Muhamedi, natoka mkoa wa Kaskazini A, Mkokotoni. Mimi nataka niwape ushuhuda kwenye mfumo huu mpya wa uendeshaji wa serikali ya ugatuzi. Nikisema napa ushuhuda kwa sababu ni kazi ambayo nishaianza kuifanya na ni changamoto gani ambazo zimeweza kujitokeza kwenye field ambayo tumeifanya, naomba niwapashe. Sisi kwa bahati nzuri tulipata baadhi ya wadau walitufadhili, yani kutusupport kwenye shughuli ya ugatuzi. Kwa hiyo tulipanga kufanya shughuli ya ugatuzi kuhamasisha jamii, na tumehamasisha katika shehia 40 ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini tuligundua kwanza, changamoto ya kwanza ilikuwa kuna mvutano baina ya masheha na madiwani. Na hii ilidhihirisha wazi, tulimwalika waziri wa wizara inayohusika Mheshimiwa Haji Marher
lakini alikuja naibu wake, lakini pia mwanasheria kutoka ofisi hiyo, kwa ajili ya kuja kuweka sawa changamoto ambazo zinaonekana, zinapatikana katika sheria namba 7, lakini pia katika sheria namba 8 katika mfumo huo wa ugatuzi. Changamoto ya kwanza ambayo ilijitokeza baina ya masheha na madiwani, madiwani hawana imani na masheha, wakiwa na maana kwamba mabaraza ya wadi ambayo yataanzishwa, basi mamlaka yamempa sheha kwamba yeye anaonekana anaweza akaunda mabaraza kuanzia ngazi ya shehia, yale mabaraza ngazi ya shehia ambao wajumbe watenda katika ngazi ya wadi, kwamba sheha anaweza akafanya uchakachi wadi ya wajumbe ambao anawataka kwa ajili ya kuweka pale. Lakini mwanasheria kutoka ofisi ya makamu wa ofisi ya Mheshimiwa Haji Omar Heri aliweka wazi kwamba kutakuwa na kanuni, na kanuni zikitoka tu kwamba basi mchakato wa kuundwa mabaraza ya wadi na mabaraza ya shehia yataanza. Kwa hiyo hakutakuwa na nafasi ya upendeleo wa sheha yoyote ambaye ataweza kufanya vile anavyotaka, na akajaribu kusema kwamba kama kuna mtu atafanya anavyotaka kwenye mfumo huu mpya ugatuzi katika uanzishaji wa hayo mabaraza, basi wataweza kumshughulikia. Kwa hiyo kwa maana hiyo madiwani waliweza kuridhika wakaisi sasa huu mchakato kumbe ni wa wetu sote. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto nyingine ambayo ilijitokeza kwenye hiyo sheria namba 8. Ilikuwa inasema hivi kwamba maafisa ugani wasiozidi 5 wanaoishi katika wadi husika, yani kwamba watachaguliwa kuingia kwenye baraza la wadi. Sasa hili neno maafisa ugani lilikuwa lina mvutano mkubwa sana, ilimbidi mpaka mwanasheria mwenyewe aweze kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo tunajenga picha kwamba madiwani na masheha walikuwa wanashindwa kufafanua maafisa ugani manake nini, imekusudiwa nini. Lakini mwanasheria wa serikali ndio akatoa ufafanuzi, jambo ambalo lilitusaidia na sisi tulipoenda kwenye jamii tukawaambia maafisa ugani manake ni wale watu ambao wanafanya kazi katika wadi husika, aidha katika nafasi ya elimu, nafasi ya afya, nafasi kilimo, kwamba wao walijua ni afisa, jambo ambalo lilikuwa halipo. Mjumbe, nakuomba ufupishe hiyo experience unataka kushare na sisi kwa sababu muda huko rafiki na sisi. Inshallah, naomba nimalizie kwamba kwenye jamii changamoto kubwa ambayo tulikumbana nayo, jamii walikuwa wanatuuliza nyie ni nani? Kwa sababu tumeenda na masuala haya ya kisheria na sera, wao walijua sisi tumetumwa na serikali. Wakasema kwamba sisi hatuna imani na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ni nani na mseme mnatokea wapi? Kwa hiyo bado jamii kwamba haina uelewa na zaidi na masuala ya sasa kiraia, mnapokwenda na jambo lote la serikali mnaonekana nyinyi kama ni vibaraka ambao mmetumwa. Kwa hiyo machache niseme asante. Amedharurika leo, ameshindwa kuja kuungana na sisi. Lakini amedharurika kwa wema tu. Yupo anaendelea na shughuli zingine za kiserikali. Nilichotumwa kuja kufanya ni kuzungumzia viashiria vya utawala bora na haki za binadamu hapa Zanzibar. Kabla sijaanza, labda nitambulishe tume. Tume ya haki za binadamu na utawala bora ni idara huru ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 29 mpaka 31. Ukisoma katiba pale utaona kazi zake, jinsi tume inavyoundwa na jinsi inavyoripoti shughuli zake katika serikali zote za Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada kusema hayo, moja kwa moja niingie katika mada ambayo imeniweka hapa mbele. Nitaanza na kuelezea maana ya vichwa ambavyo vipo pale, utawala bora na haki za binadamu. Tukianza na haki za binadamu, wataalamu wengi wamejaribu kutoa maana ya haki za binadamu katika sehemu mbalimbali na kwenye vitabu mbalimbali. Wengine wakisema haki za binadamu ni stahili, wengine wanasema haki za binadamu ni yale yote ambayo binadamu anatakiwa kufanyiwa, na wengine wakasema kwamba haki za binadamu ni zile haki ambazo binadamu anazaliwa nazo. Hivyo basi baada ya kuzipitia zile zote, unakuja kugundua kwamba haki za binadamu inakuwa ni stahili alizonazo binadamu ambazo anazaliwa nazo na zipo ili kumfanya yule binadamu aishi katika hali ya utu. Baada kuangalia hiyo maana haki za binadamu, moja kwa moja twende haraka kwa sababu ya muda, tuangalie
swala ambalo limetoka hapa la misingi ya utawala bora na asasi za kiraia hapa Zanzibar. Misingi unapozungumzia utawala bora moja kwa moja lazima utauanisha na masuala ya haki za binadamu. Kwa sababu ishu zote ambazo zipo kwenye misingi ya utawala bora ikitokea mtu amevunja msingi wote wa utawala bora inapelekea kuvunja haki za mtu. Utawala bora siku zote wanasema ni mchakato. Ni mchakato wa kufanya maamuzi na kuyatekeleza, lakini wakati mwingine unaweza pia usiyatekeleze. Unafanya maamuzi na uyatekeleze au usiyatekeleze. Kwa nini tunasema kuyatekeleza au kutoyatekeleza? Unatekeleza kama maamuzi yale uliyofanya yamekubaliwa na yanakwenda sawa na ile misingi ya haki za binadamu na utawala bora. Na kama umefanya maamuzi au kwenye mchakato wako wa maamuzi imeonekana kwamba kile ambacho unataka kukifanya katika ile jamii akiendi na misingi ya utawala bora, inabidi urudi nyuma na usikitekeleze kwa manufaa ya jamii nzima inayokuzunguka. Sifa utawala ili uwe bora unakuwa na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni lazima huo utawala uwe wa maridhiano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na vile vile sifa ya pili ni lazima ule mchakato uhusishe watu. Sauti za watu kwenye ule mchakato wa kufanya maamuzi na kuyatekeleza lazima uzingatiwe. Kwenye huu utawala bora una ngazi mbalimbali ambao unaanzia katika familia mpaka kimataifa kama ambavyo kwenye hizo slide inaonekana. Vile vile kwenye mchakato wa kufanya maamuzi na kuyatekeleza hiyo huo utawala bora kuna wadau wake. Hawa wadau wapo kama vile ambavyo wapo katika ile slide ambayo ipo kwenye ile presentation ambayo kila mtu anayo, tukiwepo sisi asasi za kiraia. Either utawala bora ili utawala bora sehemu zote lazima uwepo katika nguzo ambazo kwazo huo utawala utaegemea. Hizo nguzo wataalamu wa masuala ya utawala bora wamezielezea kwamba ziko sita. Nguzo ya kwanza ni katiba ya kidemokrasia. Katiba ya kidemokrasia lazima itoke kwa watu, iwe kwa ajili ya watu na iwe inafanya yale watu ambayo wanataka. Kama vile ambavyo tumeona ile mchakato wa katiba yetu uliopita ambao bado hatunao hiyo kwamba umekwama bado unaendelea, ulianzia kwa wananchi na wananchi waliulizwa maoni yao kuhusu ule mchakato, na pale ulipofikia tulipeleka pia na wawakilishi wetu kwa ajili ya kutufikishia mawazo yetu. Vile vile ili kuwe na utawala bora lazima ifuate nguzo ya ulinzi, uzingatiaji na ukuzaji wa haki za binadamu. Ili kuwe na utawala bora lazima mambo hayo yawepo. Vile vile lazima kuwe na utawala wa sheria. Lazima kuwe na utawala wa sheria, lazima kuwe na mgawanyo wa madaraka, lazima kuwe na uhuru wa mahakama, vile vile uhuru wa habari na uhuru wa vyombo vya habari. Either hivyo vitu vyote vipo katika msingi ambao ndio ambao nadhani umetuweka hapa ni misingi ya utawala bora kwa asasi zetu. Wataalamu wengi wamezungumzia kuhusu hii misingi ya utawala bora. Wapo ambao wamesema iko 10, wengine wakaichambua 7, wengine wanasema mpaka 15, lakini kwa muktadha wa asasi zetu nimeona tuchukue misingi 8 ambayo imewekwa na World Bank, benki ya dunia ambayo ipo kama ambavyo tumeiorodhesha pale. Msingi wa kwanza wamesema lazima kuwe na ushirikishwaji. Ushirikishwaji lazima uanzie ngazi za chini kwenda juu. Tuanzie kwa ile ngazi ya familia, ngazi ya serikali za mitaa mpaka ngazi ya kimataifa. Vile vile lazima tuwe wazi kwa kila kitu tunachokifanya. Kuna uwazi wa aina mbili. Kuna uwazi wa kitaalamu na uwazi ambao unahitajika katika jamii. Hatuwezi kwa mfano asasi zetu za kiraia tunawatumikia wananchi ambao tunajua kabisa labda hawana elimu labda ya masuala ya accounts au biashara.
tunakuja na taarifa zetu za mapato na matumizi tunaziandika kitaalamu kiasi kwamba huyu mwananchi wa chini akija kiangalia kilichoangaliwa pale kilichoandikwa pale hakuna anachopata. Vile vile lazima tuwe na utawala wa sheria, lazima sheria zifuatwe na sheria hizi ni pamoja na zile kanuni taratibu ambazo tunaziwekea katika kufanya yale ambayo tumejiwekea kama asasi. Vile vile lazima kazi tunazofanya ziwe na ufanisi. Aidha lazima tuwajibike kama vile ambavyo mwezeshaji aliyepita ametuelezea kwamba baada ya kuanzishwa kwa serikali za mitaa kipindi kile ambacho serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilirudisha madaraka serikali kuu na baadaye kugundua kwamba mambo mengi ya msingi hayafikii wananchi, serikali iliwajibika na kuona makosa yake na baadaye kurudisha serikali za mitaa kama ilivyokuwa awali. Aidha katika uwajibikaji watu wengi wanaona kwamba uwajibikaji ni kwamba labda ilitokea kitu lazima mtu fulani aondoke kwenye madaraka aliyokuwa nayo. Wakati mwingine sio hivyo. Uwajibikaji ni pamoja na wewe ambaye umepewa majukumu kuhakikisha kwamba majukumu uliopewa unafanya kwa wakati, kwa ufanisi, kwa kufuata sheria, uwazi na kuwashirikisha watu. Hiyo ndio sehemu ya uwajibikaji. Hayo masuala ya kujiuzulu mara nyingi yanakwenda kwa wale watu ambao wako accountable na wanaita wale hasa wanasiasa ambao wameteuliwa, lakini mara nyingi unapopewa shughuli ya kufanya kwenye uwajibikaji hakikisha kwamba kile ulichopewa unakifanya kwa mujibu wa taratibu ikiwemo kuwahi, kama ni kuwahi kazini uwahi kazini na majukumu yote ambayo umepewa uwajibike kuyatekeleza. Vile vile lazima kuwe na maridhiano. Tusipokuwa na maridhiano tutaelekea kwenye matatizo na migogoro ambayo inaikumba jamii. Aidha hiyo msingi mwingine wa saba ni usikivu na uadilifu. Katika msingi huu wa usikivu na uadilifu ni pamoja na kuwasikiliza wananchi, kufanya mambo ambayo jamii inayokuzunguka ndio mila na utamaduni wao inawezekana. Vile vile uadilifu ni pamoja na kutofanya mambo kama kupokea rushwa na kutumia lugha ambazo sio nzuri kwa wale unaohudumikia. Aidha msingi wa nane wamesema ni usawa. Wanasema kwamba usipokuwa na usawa hakuna haki. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba yale tunayofanya tunakwenda katika misingi yetu hiyo nane. Aidha pale tulikuwa tunazungumzia mahusiano kati ya utawala bora na haki za binadamu. Yapo katika katiba ya Zanzibar na kwenye hizo slide nimeweka baadhi ya hizo mambo ya ambayo ni ya utawala bora, misingi ya utawala bora jinsi inavyofanana ama inavyoshabihiana na masuala ya haki za binadamu. Kwa sababu tunasema kwamba haki za binadamu siku zote zinavunjwa kutokana na mtu fulani ambaye amepewa madaraka au mtu fulani ambaye alipewa uwezo wa kufanya mchakato wa kufanya maamuzi na kuyatekeleza, aidha hakuyatekeleza anavyotakiwa ama alitekeleza kwa jinsi anavyoweza yeye na kusababisha watu fulani kupata matatizo. Labda tuende moja kwa moja kwenye vile viashiria vya tuangalie viashiria vya utawala bora na haki za binadamu Zanzibar. Kwa ajili ya muda nitakwenda haraka haraka. Hapo asubuhi naibu katibu alielezea mambo mengi ambayo yanaashiria uwepo wa viashiria ambavyo vinaashiria kwamba serikali ya mapinduzi Zanzibar inajali utawala bora Zanzibar. Tukiangalia sura ya 3 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ile sura nzima ile ya 3 inazungumzia masuala ya haki za binadamu na kinga za lazima ambazo hiyo ni sehemu ya masuala ambayo yanakwenda katika kulenga masuala ya utawala bora. Vile vile alizungumzia uwepo wa sera ya utawala bora ambayo kutokana na sera ile kumeundwa vyombo mbalimbali vya uwajibikaji ikiwemo ZAECA na sekretariati ya maadili. Vile vile mambo ambayo hawazungumzia ni pamoja na tukiangalia kwamba viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba serikali inajitahidi katika kuhakikisha kwamba utawala bora unakuwepo ni kuanzishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Ofisi ile
inatumika kama kichujo ya kutumia kuchuja mashauri ambayo yanatoka polisi kwenda mahakamani. Vile vile kumeanzishwa sera ya wazee ambayo hiyo sera imepigiwa ni sera ya mfano kwa Afrika Mashariki. Kwa Zanzibar tumeitekeleza vizuri, kuna poshe kwa ajili ya wazee japokuwa ni ndogo, lakini at least wazee wetu wanapata chochote mwisho wa mwezi, ikiwemo pamoja na kutoka, kwa sababu ile kutoka yenyewe ni wanapata tunaita kukutana na wazao na kukumbushana mambo mbalimbali. Hiyo ni sehemu ya furaha kwao kidogo. Kuna sera ya watoto na sheria ya mtoto ambayo imeanzishwa Zanzibar kwa ajili ya kumlinda mtoto. Vile vile kuna vyombo binafsi vya habari ambavyo wananchi wanatekeleza sasa wale msingi wa haki wa utawala bora wa kupashana habari uwazi. Vile vile tumeanzisha polisi jamii. Hiyo ni sehemu ya kuleta ule ulinzi na usalama karibu na wananchi, ushirikishwaji. Vile vile tuna dawati la watoto. Vile vile kuna uboreshaji wa mishahara ya watumishi wa umma. Hii inasaidia kuongeza morali na motisha. Vile vile kuna wameanzisha elimu mjumuisho. Hata hivyo, pamoja na juhudi hizi za serikali, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinazuia utawala bora, ambazo zinapelekea pia uvunjaji wa haki za binadamu. Changamoto hizo ni pamoja na migogoro ya ardhi. Kwa Zanzibar migogoro ya ardhi ni swala ambalo kidogo lina changamoto nyingi. Kuna kesi nyingi za ardhi ambazo mpaka sasa hivi zina zaidi ya miaka 10 mpaka 30 hazijapatiwa ufumbuzi. Tuna rushwa pamoja na kuanzishwa zaeka, lakini bado kuna watu ambao wapo katika taasisi hizi ambazo zina wamepewa majukumu ya kulinda, kutulinda na wakati mwingine kutupa haki. Baadhi ya watu wanapokea rushwa, na wakipokea rushwa obviously itakwenda kupelekea kumnyima mtu haki mwingine. Kuna swala la uzalishaji wa watoto na wanawake. Kila siku kifungua vyombo vyetu vya habari Zanzibar huwezi kulikosa swala hili. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi za kiraia kuangalia nini tufanye sasa. Wapi tuingie na kuliondoa hili swala. Kuna udhalilishaji wa wafanyakazi wa majumbani na mahotelini. Pia kuna wataalamu wachache wa hii elimu jumuisho. Sio tu kwamba kuna wataalamu wachache, lakini pia kwenye hii elimu jumuisho tulijaribu kufanya research ndogo na tumegundua kwamba zile shule ambazo zimeteuliwa kuwa ni kama zitumike kwa ajili ya elimu jumuisho haziko rafiki na watu wenye ulemavu. Hakuna vyoo, vitendea kazi havitoshi na walimu pia ni wachache. Vile vile kuna ucheleweshaji wa kesi mahakamani. Kesi nyingi sana zinachukua muda mrefu mahakamani kupatiwa ufumbuzi. Hilo ni tatizo ambalo bado tunalo. Vile vile watu kuchukua sheria mikononi. Utawala wa sheria hapa tunaona kwamba haupo. Kuna watu ambao wana kamata mwizi, mpaka anafika polisi ashakuwa hafai hata kumwangalia. Kuna askari inaosemekana kwamba ni wa vikosi maalum. Asante. Moja ya viashiria kwamba tukiona pahala pana mti fulani unaitwa mtope tope, kitaalamu unaitwa Anona segalensis. Nikiona pahala tu imejaa anona, nikiashiria kile kinaniambia kwamba eneo lile ni eneo la maweni, coral rag area, automatically linaniambia. Nikenda pahala kwenye maji nikikuta aina ya algi imejaa sana kabisa, na algi yenyewe ni ulva, inanambia kwamba hapa kuna pollution. Kwa hivyo hivyo ni viashiria. Sasa mwasilishaji amevitaja viashiria tele ambavyo vinaleta haki za binadamu na utawala bora. Ukiviona hivi kwamba ni vipo na vinatekelezwa, basi unajua kwamba ule utawala bora upo na haki za binadamu.
lakini akaeleza kwamba kuna changamoto. Na moja katika changamoto alizozitoa katika kulifanikisha jambo hili ni udhalilishaji wa wanawake na watoto. Na amegusia kwamba hutosikiliza kipindi cha mawio kinachoanza saa moja na nusu mpaka saa moja kamili. Kama mtu amekaa anakusanya data kirahisi tu kabisa kila siku tu akasikiliza kile kipindi akiandika, basi akifika mwezi kishapata information ya kutosha watoto na wanawake waliodhalilishwa katika mambo kama haya katika jamii yetu. Kwa hivyo hii ni moja ni ya changamoto kubwa sana, na naamini mmeweza kuelewa. Kwa hivyo sasa wawakilishaji wetu wawili wanamnoga na ndugu Juma wote wamewakilisha, tunakupeni fursa sasa. Ukiwa unataka kuuliza la wanamnoga, uliza. Ukiwa unataka kuuliza kwa ndugu Juma, uliza. Na ukiwa na mawili yote unayesema tu, mimi nalo kwa mwasilishaji wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo sasa hivi natoa fursa, na profesa pale ilikuwa na mwanzo kwa ulikuwa unataka kuchangia, kwa hivyo nakupa wewe fursa namba moja. Chukua kwa nia nzuri pengine vyanzo vya mapato vya serikali za mitaa, wakati majukumu wajibu za serikali za mitaa bado zinabakia pale pale. Kwa hiyo inakuwa ni shida katika utekelezaji. Kwa hiyo sio swali bali ni mchango tu. Asante. Si wa madaraka baina ya sheha na diwani. Watu wengi sana wanachanganya na kuchanganyikiwa juu ya haya hawa watu wawili. Tungeomba iwe clear kabisa. Hata tukitoka hapa tujue. Hata nikisongwa na sheha nimwambie hili si lako sheha. Hili la diwani. Au nikisongwa na diwani niseme hili si lako la sheha. Asante sana. Baza. Mimi nitakuwa na mchango kwa wale wazishaji wetu wawili wa mwanzo na wa pili. Naanza na ule wa mwanzo ambaye yeye alizungumzia mambo ya decentralization, uhalishaji wa madaraka mikoani kwa serikali za mitaa. Sasa katika kuangalia hili nimegundua kwamba kuna gap. Na ndio maana yule mtu ambaye alijaribu kusema kwamba aliona kwamba katika utekelezaji aliofanya aligundua ndio anachowanauliza. Sasa wewe unataka ni hatukutambuini. Maana kwamba hatukutambuini kwamba hiyo bado ni top to bottom approach. Imetoka katika serikali kuu, imekuja kwenye serikali mikoa, imekuja wilaya, imekuja mpaka hapo katika ngazi ya shehia. Lakini wananchi wenyewe kama wananchi inaonekana hawaelewi. Na hiyo itakuwa so bottom up approach. Bottom up approach ni wale wananchi wenyewe sasa kuambiwa. Kwa mfano, hapo katika maelezo waliyotoa yule alisema kwamba kuna watu wakianza kutiana nani awe mtu mzuri zaidi wa kuweza kuifanikisha sera ile, diwani au sheha. Wanakutana kwa sababu wote wawili hawajaelewa. Hawa hasa huyo diwani ambaye kachaguliwa na wananchi wa hapo, yeye anatakiwa aende chini akazungumzie katika mfano kama hapa sasa kuna sera hii ambayo ya serikali za mitaa. Sasa asiwasushie tu watu, aende wale watu awaelezee. Jamaa sasa kuna utaratibu 1 2 3 4, na utaratibu huu utatuwezesha sisi wananchi kama wananchi kuweza kuzungumza mambo yetu ya msingi. Kwa mfano kuangalia need yetu ya haraka haraka ni nini. Je, tunataka afya, tunataka elimu, tunataka mambo ya kilimo, tunataka kitu gani? Sasa hao watu wataamua according to their priority. Nini wanakitaji zaidi na nini hakitaji zaidi, watalist alafu wataweza kufanya. Kwa hivyo ushauri wangu wale wahusika wanohusiana na masuala haya ya serikali za mitaa, wasajishe masheha au pamoja na madiwani wafikie wananchi wao. Na wao hata wenyewe kasangaza serikali inaonekana wamefanya jitihada, lakini bado wananchi wale hawajafanya. Wakati nenda nukta ya pili imeshafanya. Okay. Number 1. Number 2 nakuja katika msaji wa pili. Mwasaji wa pili alizungumza mambo ya utawala bora na haki za binadamu. Nasema tumefanikiwa kiasi kubwa Zanzibar mpaka tumekuwa mfano wa mambo ya kuweza kukinga watoto, uzalishaji wa watoto. Tunaonekana tuko bora. Lakini inside tuna kitu ambacho si bora. Kwa mfano mimi mwenyewe ni afisa ustawi wa jamii. Juzi tu leo ya 4 nimeenda ngambo station pale, kuna mtoto ambaye yeye kafanywa mambo yalikuwa si mazuri na mtu mzima mwenye akili yake. Yule mama kaenda kapeleka malalamiko yake, kapeleka polisi. Mwisho na basikiliza, shukuru Mungu. Alipoona ambaye shukuru Mungu ndio akaona sasa hapa kuna asasi gani ya kunisaidia. Kwa bahati nzuri kuna asasi inaitwa Zanzibar Social Work Association ambaye mimi ndio mwanzilishi wenyewe zamani kwa hilo. Lakini nikapigiwa simu hii, nikapeleka kule. Baadaye katika kunisaidia hili nikana sisi wenyewe kama asasi tukaenda pale polisi.
bado mapolisi wanasema hii bwana haliwezekani. Mtoto hawezi kutoa ushahidi. Nikambe hawezi kutoa ushahidi vipi? Mtoto mimi wale wanafunzi wangu ambao ni wanafunzi wangu walimaliza Zanzibar University. Walifanya interview kwa watu wazima, kambe hapana. Interview kwa mtu mzima hapana. Hemu na huyu mtoto mwiteni. Mpeni zile mambo ya kumfanya yeye muulize kama mtoto aseme yale ya ukweli kabisa. Mtoto akathibitisha kwamba kasema bila kupendelewa bila kufanya chochote akaonyesha kwamba kafanywa lile, polisi wanakataa. Wanambia madamu mtoto hakuna hawezi kujieleza, hatupeleke mbele, kambe mtoto ashemeshasema. Halafu alishtaki yupo. Polisi wakanambia nichukue ujumbe, sasa na uchukua ujumbe kupeleka katika serikali ya Zanzibar na bara. Maana bwana yeye hufikishe serikalini. Sasa nafasi hii ndio naitumia. Wanambia bwana waangalie vizuri sera isijakaa vizuri. Ingekuwa kama zamani, manake mtoto kama serikali waandae sera, policy, wawakilishi na wabunge waandae policy ambayo hata mtoto akitoa maelezo yake kama yake, polisi wamchukue kesi hiyo waipeleke kwa DPP iende mbele. Kwa sababu wanaposema polisi ikipelekwa na mtoto kama hakuna, akipeleka mtoto mwenyewe kama kuna mtu mwingine wanne aliyoshuhudia, basi wanasema hakuna kesi. Sasa hili na hili lina utata hivi. Kwa hivyo nafikiri ndio nafikishia ujumbe moja kwa moja kama asante. Asante, ujumbe umefika. Okay. Mchangia mada wa mwanzo, kuna viashiria alikuja akasema kwamba kuna ngazi ya afya, ngazi ya msingi. Lakini tusisahau katika ngazi ya msingi kuna watu, kuna wadau wa asasi za kiraia kama Red Cross, sijawaona hapa. Na katika kila sehemu Red Cross nafikiri wanakuwa wapo. Ingawa mestoke huku, lakini nawivu kwa nini wao hawapo. Hilo la kwanza. La pili, tumeona kuna wizara ambayo inashughulikia vijana, wanawake na watoto. Na mambo mengi sana, kesi nyingi sana zinapokuja vijana, wanawake na watoto. Lakini hem tujiulize jamani, haki zetu kina baba ziko wapi? Na sisi kwa nini hatuanzishi wizara ya kutulia sisi kama sisi? Yangu mimi kama hayo tu. Hadija Budhadi inatokea Zanzibar Youth Forum. Mimi swala langu kwa mtoa mada wa pili. Katika nguzo za utawala bora, nguzo ya kwanza ambayo nimeiona ilikuwa ni katiba ya kidemokrasia. Ni ukweli usiopingika kwamba katiba yetu ni ya imepitwa na wakati, ni ya zamani sana. Tulikuwa katika mchakato wa kuandaa katiba mpya. Lakini umefika pahala umestop. Sasa swala langu ni kama nyinyi mnatoka tume ya haki za binadamu na utawala bora. Na katika presentation yako umetuonesha kama kwenye katika nguzo za utawala bora, nguzo ya kwanza ni katiba ya kidemokrasia. Nyinyi kama nyinyi mmefanya nini katika kushawishi au kuhamasisha zile juhudi zilizokuwa mwanzo za kuunda katiba mpya? Ilipo stop, nyinyi mmefanya nini ili kuhakikisha kwamba inaendelea mbele? Asante kwa kunisikiliza. Naitwa mkubwa Abrahamani Juma kutoka Chumani. Mimi nataka nizungumzie swala zima la ugatuzi. Na hapa kuna sehemu tatu ambazo tumeanzia: elimu, afya na kilimo. Nataka nisemee hili swala la elimu. Hivi sasa inaonesha kuwa wizara elimu imeshindwa na swala zima la ajira la walimu. Na kwa kuwa wazee wanajikaza sana utafuta hawa watoto watakao kwenda soma, kila siku ongezeko linakuwa kubwa zaidi. Sasa kama ongezeko la watoto ni kubwa sana wanaoanza shule, na pia una upungufu mkubwa sana wa walimu, walimu ambao wamestaafu kazi, na vile vile utakutia kuna tatizo maskuli mengi sana yanajengwa lakini idadi ya walimu hawapatikani. Sasa watoto wanataka huduma ya kusoma, lakini utaratibu wa kusoma hivi sasa ni kuwa wizara ni sawa na kusema wanataka kuifunga. Je, utaratibu huu wa kung'atuka haya kutoka sehemu hii, kwa sababu wizara ya elimu pengine labda ilikuwa ni kubwa, inataka kupunguzwa haya madaraka iwe sehemu ndogo. Sasa hivi sasa walimu wenyewe wanasema kuwa huko sio hivi sasa tunapelekwa baraza la mji. Hapo mwanzo ilikuwa hatuna walimu. Hivi sasa je, tukipelekwa huko baraza la mji hali itakuwa vipi? Kuna maskuli ambayo ina madarasa kama 11 au zaidi, lakini kuna walimu watatu.
Kama atatokea mwalimu ambiwe kwa wewe nenda katika kituo cha walimu pale kuna mafunzo. Mwalimu mmoja au hata wawili akiwa na madarasa 9 hana pa kuwafanya. Tumefahamu, hebu fupisha una swala lako sasa. Naomba tujue je utaratibu huu hautafanya hawa wanafunzi zaidi kukosa masomo? Asante. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Naitwa Hemedi Masudi Hemedi. Natokea jumuiya ya masuala ya kibinadamu, uhamasishaji wa wanawake na maendeleo ya vijana. Ninalotaka kujua kwa mtoa mada wa mwanzo. Alifika wakati akasema ya kwamba hata wao wakiwa ni watekelezaji hilo suala lilikuwa linawakwaza. Manake hawajui policy ni nini, wapo hapo tu. Ndio baadaye ukaja huu ugatusi. Sasa panaposhindikana unakuwa na athari. Sasa mie nimo nitachangia ugatusi. Lakini kwenye athari pia nitakuwemo. Nimejenga nyumba imekaa hivi, ya huyu imekaa hivi, ya huyu imekaa hivi. Kesho kutwa baada ya ugatusi fire inataka ipite hapa. Ni vipi tutakuja fidiwa na hili tatizo limefanywa kwa kibinadamu? Wamekosea kosea, wamefanya hivi, na sisi tubakia binadamu tutafidiwa vipi na mambo kama haya yakitokea?